tarehe 25 Aprili, wanakwaya wa Mtakatifu Don Bosco waliungana na wanakwaya wa kanisa la parokia ya Kashozi katika kufanya mazoezi ya nyimbo mbalimbali za ibada. Katika mazoezi hayo, waliweza kukumbana na changamoto mbalimbali kutokana na kuwepo kwa kwaya mbili tofauti. Lakini changamoto hizo zilitatuliwa na walimu mahiri na mazoezi yakaenda sawa. Oh!
Oh,
Oh!